الأرواح منا يا الله بك خير الأنام وابلغ المختار عنا يا الله بالصلاة والسلام بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني وقولي وسلم بلساني وبقلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم Tumesoma maulidi yetu watoto wa mwezi shefuni. Tumesoma maulidi yetu hapa katika Masjid Rahma kwa ajili ya kumsifu Nabii Rahma. Tumesoma maulidi yetu hapa Masjid Rahma kwa ajili ya kumsifu Nabii Rahma. Tumesoma maulidi yetu hapa Masjid Rahma kwa sababu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tumesoma maulidi yetu Masjid Rahma kwa sababu yeye mwenyewe tumesema innama ana rahmatun lil alamin. Kwa mimi ndio rahma, ile rahma ukitaka ni Mtume Muhammad. Ile zawadi ukitaka ni Mtume Muhammad. Je, wewe ukipata zawadi utafurahika au utakasirika? Basi Mtume ndio rahma. Rahma watu ifurahikia. Rahma watu waitamani hawaipati. Wewe kuipata rahma ya Mtume ni kheri kubwa. Na hiyo rahma atakayefurahikiwe, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu wa fi qirati fa bidhalika faltafrahu. Yaani furahini kwa rahma. Mwenyezi Mungu atakatufurahi na rahma ya Mtume. Tena lazima falyafrahu, furahini na sisi tufurahi. Kama utakasirika ni shauri zako, lakini tutafurahi na Nabii Rahma. Tufuata Qurani, tufuata Mtume mwenyewe, na Mtume akipenda kufurahikiwa, na Mtume akifurahikia. Kwani Mtume alipokwenda Madina akapokewa, alikasirika, alifurahika? Alifurahika. Mtume aliposifiwa na Hassan bin Thabit, alifurahika, alikasirika? Wale mahabasha walokwenda msikiti wa Mtume wakacheza wakaruka na mafumo, je, Mtume alikasirika alifurahika? Kwa ile furaha ya Mtume akamwita Sidatina Aisha akamwambia, njoo angalie furaha, ndio angalie furaha. Akaja kuangalia ili naye afurahi. Sidatina Aisha, Mtume akasimama. Sidatina Aisha akaa katika bega la Mtume na huko anaangalia mahabasha wacheza ndani ya msikiti. Mahabasha maswahaba wacheza ndani ya msikiti, Mtume alifurahi. Sayyidina Omar akataka kuwakataza, Mtume akambala, wa watu usiwakataze, kila watu wana idi yao, na hili ni idi yao, tuwateni tufurahike na Mtume. Kila watu wana idi yao wafurahike. Hakuna idi kubwa kama kufurahikia Mtume, hakuna idi kubwa kama usifu. Na huu mwezi wa mfungo sita ndio mwezi wa idi. Idi ni siku mbili zile, lakini kwetu zile kubwa ni kufurahikia Mtume. Maulidi ya Mtume ni furaha. Kila anayempenda Mtume anafurahi na Mtume. Kila anayempenda Mtume anajitolea kwa sababu ya Mtume. Kila anayempenda Mtume ahudhuria kikao cha Mtume kwa haluma jana. Kwa hivyo haya maulidi tumesoma, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Na maulidi tuona alhamdulillah, mara hii tuona ishara kubwa, tuona mafanikio makubwa. Umma walihudhuria leo mpaka wakati wa ishai, hakuna nafasi ya kuswali mtu. Je, kuna mkusanyiko mkubwa kushinda mkusanyiko wa Mtume? Na kila mahali toka tulipoanza maulidi wanakuambia maulidi mara hii watu wamehudhuria wengi. Tumeanza kuanzia Kigwezi, nasema watu mara hii wako wengi zaidi. Makindu usiulize, Sheikh Salim Ahmed Jabir ameasisi, lakini mara hii watu wamekuwa wengi zaidi kushinda miaka yote. Tumekwenda mpaka Dar es Salaam. Basi maulidi usiulize umma waliohudhuria Jumatatu, Jumanne, watu umma wamehudhuria watu mpaka mahali pa kukaa hakuna tena. Tumetandikwa majambi mpaka majambi yamalizika, lakini watu hawajamalizika. Watu wamesimama huku na huku mpaka barabarani.
wamehudhuria watu mpaka huoni ule mwisho wa watu. Ukenda Zanzibar, tumefika Zanzibar, na usiulize umma ambao kwamba ulihudhuria, watu wengi sana tena watu nisha katika Zanzibar. Tumefanya maulidi, wazungumzaji walikuwa ni kumi, watu kumi wamezungumza kile, na watu wakaniki kila tumetabaruku mezungumza, lakini kwa sababu ya Mtume wenyewe kwambia hakuna hafla iliyokuwa kubwa kama maraini ya kumsherehekea Mtume, watu wamekuwa wengi. Na katika kitu kikubwa ambao kwamba walifanya watu wa Zanzibar, wameika show, maonesho maarad. Maonesho haya ni kwa sababu kusherehekea maulidi, wafanya siku nne. Kama maonesho haya kumewekwa na mihadharat ya wanaume, mihadharat ya wanawake, na kumewekwa biashara kila sampuli, na kumeshirikiana na serikali, wameshirikiana na maofisi kadha kadha ya kuelimisha watu, maofisi ya makadhi, maofisi ya madrasa, maofisi ya museum, maofisi ya haji, maofisi ya afya alkhair, maofisi yani, kumefanya show ambao kwamba lengo lake ni kufurahia Mtume. Na Mtume ataka furahie mpaka kule Tanzania kumekuwa holiday siku ya kuzaliwa Mtume. Kwa siku ya kuzaliwa Mtume, siku ya kuzaliwa Mtume Tanzania hakuna kazi huko, siku ya kuzaliwa Mtume tena hakuna kazi kwa watoto. Sasa ukisema holiday ni bila siku ya kuzaliwa Mtume, naenda kazini, utajua kweli holiday ni bila, lakini utalala nyumbani. Basi kule kukaa nyumbani pale kufurahia Mtume, Mtume furahia vovote. Ukifunga umefurahia Mtume, ukimsifu Mtume umefurahia Mtume, ukicheza zefu umefurahia Mtume, bila unalofanya bila usu Mtume ni Mtume. Hata wakati nyumbani kwa kusalia Mtume umefurahia Mtume, ukipiga twaji umefurahia Mtume, ukipiga kidomo umefurahia Mtume, ukicheza ramu umefurahia Mtume, ukihudhuria katika maulidi umefurahia Mtume, ukijibadia katika maulidi umefurahia Mtume. Kina unalofanya tumsalie Mtume. Ukila pilau ukasema Mtume, umefurahia Mtume pia. Pia katika furaha za Mtume hizo tuswalie Mtume. Wewe umefurahia Mtume. Alhamdulillah, madaris tumeziona, watu tumeona. Sasa ni wakati wa kupata faida kutokana na wazungumzaji. Haya ni maulidi makubwa, ni katika maulidi ambayo yaliasisiwa na mzee wetu Al-Imam Rahni. Wajibu wetu sisi tuhudhurie katika maulidi haya kwa namna yote, kwa vyovyote. Na aliopewa kishapewa, aliopewa kishapewa, huwezi kupokonya, utaponyika wewe. Kwa inshallah taala, hapa tunao wazungumzaji alhamdulillah, upande wa kulia, upande wa kushoto, lakini hatuwezi kufanya kama Zanzibar tukaweka 10, bali hatuwezi kufanya kama Nairobi wakazunguka watu 7 katika maulidi ya mzee wetu kina Shai, kina mzee wetu hapa, watu 7 walizungumza. Kwanza Sumbana, kwanza Ustadh Zubini, akaanza Mila Dawla, akaanza Madinali, akaanza Jafar Sakafu, wote hao walizungumza tukamalizia, lakini yote ni furaha za Mtume. Huko kaka Zanzibar alizungumza watu 10, akazungumza Lita Tulasa, akazungumza ile kutoka Hadramuti akiitwa Al-Habib Zaid bin Yahya, kaka anafunza kwa Boma, alihudhuria na ameandikwa katika hayo maonesho afanye muhadhara. Wakazungumza kina Sheikh Zubin, akazungumza Sheikh Samiri na wengine, Sheikh Maharam kutoka Dar es Salaam. Watu 10 akazungumza na watu wakasikiza, alafu Ustadh Abdullah Shabiota akazungumza. Kwa hivyo hapa sisi hata 10 tutazungumza watu 3 tu. Watu watatu watatosha, ama wataka 10, hata 20 wako hapa. Sasa bosi akikubali tutaweka. Kwa hivyo watatu inshallah watazungumza watu 3. Ama nani na nani? Mimi nitamchagua mmoja tu, Ustadh wangu Ustadh Rahim. Huyu ndiye naweza mimi. Lakini wengine sasa tutachagua na wenyewe. Na hapa mimi tatraza tutachagua mmoja inshallah, yakum wahid minhum يعطينا الكلمة المفيدة إن شاء الله، كلمة مفيدة إن شاء الله بالاتصال، يتبركوا في هذا الحفل العظيم المبارك إن شاء الله. هم معنا ونحن معهم إن شاء الله، نتشرف بهم ونرحب بهم، وقد فرحنا بهم بحضورهم في هذا المولد المبارك إن شاء الله، وفي كل مولد ندعوهم إن شاء الله، وليك إن شاء الله. هابا هنا الشيخ إبراهيم، هنا الأستاذ محمد مختار، اللي معنا حركات الكبرى مسجد النور، يبقى هابا. Tunaye Ustadh Abdallah ambaye yuko hapa, tunaye tena Ustadh Sufi, tunaye Ustadh Yakub ndio hapa, tunaye tena upande huu na Ustadh, tunaye mzetu Ustadh Ahmed mwingineo, na wengine ni Ustadh Sefu hapo hapo, na wengine ambao kwamba walimu wa Sofia mbele hapa, wote tutasharaf
na tunastadhali alfaza mwanangu papa na tunaona fahina ilivyosomewa ilivyosomwa na mtu kutoka kisimu ndogo sasa kisimu kubwa kulingana na fahina ilivyosomwa na tuambie kwa alhamdulillah wageni kutoka Mombasa kutoka Malindi kutoka Tamu kutoka Mambruyu kutoka Ngoni kila sehemu wa watu wengi wa Malindi wa kutoka Shera kutoka Barani kutoka kisimu ndogo kutoka kisimu kubwa wote wapo majengo mapya mjengo wa zamani wote na Mungu wao na mashamba. Sasa nani kuzungumza nina kwa sezi huu? Sema nani? Kwa nyeri? Kama sada hama takambia nani ama ni sada hama nani? Haa, ustadi ya kuma sema yule alotoka mbali ndio wazungumze. Nani ni Muhammad Mukhtar. Kwa majini wacha mtu Muhammad Mukhtar. Muhammad Mukhtar haji na kumi. Kwa hiyo umetoka mbali, basi utazungumza wewe shama. Kwa sefama katika majini sika mahali, Muhammad Mukhtar ambaye Masjid Nuru Mombasa imebadilisha kwa harakati za dawa za Mungu sasa shalo kwa mumba yeye azungumze kisha baada ya msaada wa Mungu azungumze kisha ndo bila kalaza kisha kumalizie masisi معنى الله من نبي عسى ما يدوم يا مرحبا شان رحماته علينا عموم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله تشكره على سبحانه وتعالى كتوفيقيا kuwa miongoni wa wale ambao kwamba wamshashia na kumfurahikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mola subhanahu wa ta'ala ametuamrisha katika aya yake tukufu kama alivyotuambia sahibul maqam, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Mola subhanahu wa ta'ala amemwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kuwa waambie bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa fadla ya Mola subhanahu wa ta'ala alawapatia na rehma ya Mola subhanahu wa ta'ala alawapatia, basi kwa hayo mawili Mungu subhanahu wa ta'ala atutaka sisi tufurahi na tumshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala. Na fadla na rehma za Mungu subhanahu wa ta'ala, ulama wametafsiri kwa akwani nyingi. Walosema fadla ya Mungu ni kitabu, ni Uislamu, ni hidaya. Rehma vile vile inawezekana ni hidaya, ni kadha ni kadha. Lakini zote utakapotafsiri mwisho yarudi kwa chimbuko ya yuleta Uislamu, aloleta Qur'ani, aloleta dini, na si mwingine mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Na hata ukiangalia katika tafsiri Qur'ani kwa Qur'ani yenyewe baadhi ya ayat ya kuonyesha kwa fadla ya Mungu ni mtume na rahma ya Mungu ni mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Katika suratul Jumu'ah Mungu subhanahu wa ta'ala akisema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Takumaliza aya wa akharina minhum lama yalhaqu maliza, mwisho akasema dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wakafasiri ulama ya fadlullahi yarudi wapi kwa akwani tofauti. Moja katika akwani ni kuwa yarudi kwa yule aliyotumilizwa ambaye ni mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Akatuambia Mungu katika aya nyingine, rahma nani wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mungu subhanahu wa ta'ala atukubali katika sisi kufurahia rahma kama hii katika msikiti wa rahma kama Mungu subhanahu wa ta'ala awabariki. Ikhwat al-iman, tuko katika wakati Umar Muhammad kwa katika azma kila aina. Fitna zinaenea, maovu yanaenea, machafu yanaenea. Ni wakati huu tunahitaji zaidi sisi kumtangaza mtume na kumtukuza mtume kuliko tuongeze kutangulia nyuma. Kama kulikuwa na wakati nyuma kulikuwa na maovu, sasa kuna maovu zaidi. Na kama kulikuwa na wakati tunahitaji kudhihirisha furaha yetu kwa mtume Muhammad, basi sasa tunahitaji zaidi kudhihirisha furaha kama hii.
kama mpaka anatuambia kudhihirisha na kutangaza sala za mtume akituambia ayyuhal ahbabu sallu jahratan, enyi wenye kumpenda mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swalieni mtume. Asema ayyuhal ahbabu sallu jahratan wasmi'u al'alam hadha al-mashhad, enyi wenye kumpenda mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swalieni mtume kwa kuinua sauti tukusalie mtume sallallahu alaihi wasallam. أيها الأحباب صلوا جهرة واسمعوا العالم هذا المشهد وارفعوا شنفوا سمعي شنفوا سمعي لذكر المصطفى وارفعوا الأصوات ذكرا أبدا. أتوقيع من السعود زيتو كسك حديثوكم صلى الله عليه محمد صلى الله عليه وسلم نمقابل السعود زكم صلى الله عليه وسلم وبنوابين السعود زكم صلى الله عليه وسلم. أقسم وارقص أصوات إبليس الذي غزت الواقع تفشي كلنا. كلا كنا نتمع تغازوا كلا مهدي يسوما كلا نتمع يشركيوا لو كلا شيطان سودياك يشوكا كلا شيطان فكناك يقبوا كلا أوب وروكا وكلا كتغازوا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. نا كما سيسي تنفرهيكي متو محمد صلى الله kwa neema aliyotupatia Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubwa kutukunuku sisi neema kama hii ya Mtume Muhammad, ni nani tutafurahikia zaidi ya kufurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye tumesema kupitia yeye ndio tumpata ilmu, tumpata uislamu, tumpata yote ya imani kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahamdan li rabbil hasana bi Muhammadin wa anqadhana min dhulmati wa layali ila nuri islamin wa ilmin wa hikmatin ويؤمن وإيمان وخير الأوامر. مungu سبحانه وتعالى alitutoa sisi katika giza kutupitia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatuingiza katika nuru ya Uislamu, nuru ya ilmu, nuru ya hikma, nuru ya baraka, nuru ya imani na nuru ya maamrisho bora ambayo kwamba ndio Uislamu wote uliokuja nayo. Khair al-awamir, mungu سبحانه وتعالى atubariki katika neema kama hii, neema ambayo kwamba ametuambia katika Qur'ani kutuonyesha neema kubwa aliyotupatia na kutuambia laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma. Kwa neema kubwa aliyotupatia Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutuletea mtume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa anatuambia minnatullahi alayna abada yawm miladi nabiyyi Ahmad sallallahu alayhi wasallam, minna yetu kubwa milele, hakuna zaidi ya minna tulikuwa sisi kama siku aliozaliwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpaka baadhi ya ulama kufika kusema hata Lailatul Qadri ni 20 usiku wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa Lailatul Qadri imesharifika kwa kuwa iliteremka Qur'ani ndani yake, sio Lailatul Qadri tuambiwa tukumbuze inna anzalnahu fi laylatin qadr nabta Muhammad huwa man unzila alayhi alquran sallallahu alayhi wasallam, ile Qur'an ambayo ikukuza ameteremshwa huyu mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye amezaliwa usiku wa kuamkia kesho kabla alfajri tarehe 12 Rabiul Awwal, kulingana na aqwal nyingi za ulama. Wala mtu kwambia nyinyi mashirikia siku za Jumatatu 12 na kuna khilaf, hata Lailatul Qadr na khilaf hata ndo kadri kwa mashaka na moja shamba tatu shamba saba, lakini wa ala niyatiku tursamun inna ma la'malu bin niyyat, wewe fanya kwa ajili yako wewe na Mungu subhanahu wa ta'ala atakupatia kulingana na nia yako. Ikiwa hii na khilafu kuzaliwa mtume hata ile ndo kadri na khilafu mbona tabadi hapa ni mashirikia siku aliyokufa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarehe 12 pia mtume alikufa tarehe 12 kwa ajili ya mashirikia kifo chake hasha mabenda kwanza kifo chake kina khilaf kubwa kwa wengi fadhala 12 kwa sababu kulingana na tarehe mtume sallam hija yake ya mwisho atafanya hija tuwada Arafa ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Ukifanya hesabu mfungo sita uliokuja haugani kuingia kwake ni mpaka tarehe 12 haiwezi kwa Jumatatu. Na mtume Muhammad sallam amekufa kwa ya dini Jumatatu, akisema katika Ibn Abbas kuwa alitoa kwa sahaba mtume wenu amezaliwa Jumatatu akatumilizwa Jumatatu akakula kwenye Madina Jumatatu na akafariki Jumatatu. Na kiasi hiyo hiyo kwamba potofu waitumia kusema hii masherehe ya siku aliyokufa mtume, ukimuuliza yeye afunga Jumatatu sunna, kwa nini wafunga? Asema Jumatatu siku aliozaliwa mtume na mtume alikufa lini? Jumatatu. Kwa hivyo wewe wafunga kusherehekea kifo chake.
ni kiasi kwa kwamba haina mahali pake. Wewe mwanzo mtume kufariki ndio umekwisha. Mtume kuzaliwa kwake huli na Buddha. Kuzaliwa kwake yeye si kuzaliwa Muhammad peke yake. Kumezaliwa uongofu, kumezaliwa Uislamu, kumezaliwa imani, kumezaliwa nuru sallallahu alaihi wasallam. Ndio kuzaliwa kwake yeye, na yeye kuondoka duniani nuru yake iko, Uislamu wake huko, hidaya yake iko. Kwa sisi tukisherehekea tofauti haya aliyoleta yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ndio yeye alipotufundisha sisi na akaweka alama na munasaba kwa dhaka yomu mulitu fihi. Kwa siku hiyo ndio siku nilozaliwa mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni wajibu kila Muislamu kufurahi na kusherehekea siku hii kwa namna unavyotaka wewe. Kwa wana maulidi hayafai, fanya wewe na wana wewe hapao na kumsalia mtume nyumbani, Hajja Jafar Samira. Nataka kukaa nyumbani kumsalia mtume, usalie mtume. Lakini muhimu wewe uonyeshe mimi siku ya kuzaliwa mtume nina furaha. Mungu atakubidhalika falyafrahu. Bali atakatisi wenyewe tunasoma maulidi wa tarika, yani tuyatoe haya masherehe za mtume kama hizi, tuzipeleke nje ya msikiti na madaris. Tumeambiwa Wazanzibar kufanywa show nzima. Sisi huku mashallah tuna watu wana mall, watu wana mabiashara tofauti tofauti, petrol station, kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake afanye dhikru nasa bi taha. وَبِمَا قَدْنَا لَجَاهَا فَهُوَ لِلْرُوحِ مُنَاهَا حُبُّهُ لِلْقَلْبِ أَسْعَى. Ni wajibu sisi kumtangaza mtume Muhammad. Watu wamemsahau mtume, tuwakumbushe watu Taha ni nani sallallahu alaihi wasallam. Dhakiru nnasa bi Taha, watu wakumbushe mtume ni nani, haki yake ni ipi. Tukumbushe sisi kama kwa mtume wetu Muhammad ni haki gani mtume astahiki kwa umati wake ambao tupatufanyie kumsoma, kumjua, kumswalia, kumpenda, kumfuata. Wa hakadha hudud zetu za Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia tufanyie kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuyatangaze maulidi kama haya, kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake. Uwezi kufanya maulidi, soma kasida, toa muhadhara. Almuhimu uonyeshe mwezi huu ni mfungo sita, siku hii mtu amezaliwa. Tuashiri na sio kwa Islamu, ukifika Christmas kumi la mwisho, kila mahali utaona alama nyekundu. Kila mahali utaona boshori za Christmas. Kila mahali utaona miti ya Christmas, watu wanatangaza Christmas, Christmas, Christmas. Sisi bid'a haramu, kufri, shirki. Bid'a ni matari ya wache, maulidi ya wache. Lakini wewe kwenye ishara yako, weka ishara kuwa leo mtu amezaliwa. Weka ishara kuwa mtu alikuwa na tabia hii. Kiliza mbona umeweka leo kwa sababu mwezi wake umezaliwa. Dawa tosha hiyo. Kesho leo kitoka wewe katika zepi watoka, mtu akuona watoka waenda barabarani umevaa bazaki na soko Muislamu anauliza kuna nini? Atakuwa ndio Rasul anazaliwa mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabi. Mavazi yako unatoka ukajipamba umetoka tayari wewe wamlingania mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mtangaza mtume kuwa amezaliwa siku kama hii. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie tutambue neema kama hii. Tunaona kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea yani katika hali nzuri. Yeye mwenyewe amefurahi watu wakimfurahikia yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikimalizia maneno yangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona maswahaba wamekaa nje katika msikiti wake. Hadithi inatoka Sayyidina Muawiya, akatoka Mtume katika hali kama ile. Akawauliza ma ajlasakum, umeketi hapa wafanya nini? Sayyidina Muawiya akasema katika hadithi, tukamwambia jalasna nad'u Allah, tumekaa tumwita Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa nahmaduhu ala ma hadana li dini al-Islam. Tunashukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuongoza sisi kwa dini ya Islam. Kisha akosha akala wa ala ma manna alaina bika sallallahu alayhi wasallam. Tunashukuru Mungu pia baada ya kushukuru Islam, tunashukuru kwa kutuongoza sisi kutupatia wewe kwa Muhammad na mtume wetu Muhammad amesema katika aya laqad manna Allahu ala al-mu'minina. Kama alivyosema kama ajalla hadha al-manna alladhi takarrama bihi manna. Kwa hivyo atuambia alhamdulillahi alladhi manna bihi wa bihi atalaina wa hawaina sudan katika mada yake ya sharabu tahur. Na katika Bakara sema minnatullahi yote hiyo kuonyesha kuwa mtume ndio minna kubwa tulopao. Masahaba akasema tumekaa tumshukuru Mungu kwa minna kama hii. Mtume akawaapisha hamujakaa isipokuwa kwa jambo kama hili. Allahu ma ajlasakum illa hadha, hamujakaa katika hali kama hii isipokuwa jambo hilo. Akamwambia naam, wakaapa. Akamwambia mastahlaftu, sikuapisha kuwa nina tuhuma siwaamini, lakini jaa ni Jibril fa akhbarani anna Allah yubahi bikum al-malaika. Jibril amekuja kutoka saba samawati
kutoka khabar min Allah subhanahu wa ta'ala kimwambia mtume waambie hawa watu kuwa Mungu subhanahu wa ta'ala awajifakhiri na watu kama wale mbele ya malaika wake ambao kwamba ni malaika ashrafu khalq katika viumbe wa Muhammad bora. Leo leo ukitajwa katika mabunge katika maserikali utafurahika, lakini watajwa mbele ya malaika kuwa wewe wafurahikia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ni ishara tosha kwa mambo haya masahaba wakifanya kwa jamii. Kama sisi tunafanya hivi, tukakaa tukisema mwanzo wa maulidi bismillahi walhamdulillah wa nahmaduhu ala ni'amahu fina ndo madhuru ala ma manna alayna li dini alislam, ndo hayo hayo. Wewe unataka hivi, unataka hili, ndo hili kwa hili almuhim. Wa khulasatu alkalam ni kuwa wajibu juu yangu mimi ninayefanya maulidi, wewe unaona maulidi hayafai, fanya namna tuonyeshe wewe wafurahikia vipi mazazi ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndo muhimu. Usifanye fanye, lakini furahi, furahi kwa mazazi ya mtume Muhammad. Mungu subhanahu wa ta'ala jalibi al-afraha fina wa bihaji bi Muhammad wa sallallahu alaihi wasallam wa ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nasikizungumza sifa kwa kitabu cha Rasul Muhammad. Mungu subhanahu wa ta'ala jalibi sema kusini ya dua kwa takabari wa afu minkum. Si uzuri kuhudhuria katika hafla kama hizi mtu akalala. Kwa hiyo leo alolala. Okay. Alolala jamaa. Ni sisi na mtume, na mtume na sisi. Na huwa na sisi na sisi na huwa. Haijatoka hiyo. Huwa. Haimu fi qulubina daima la. Baruhu mambo. Na mambo mkubwa huyu. Yasemekana Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu wa Allah. Huyu ni mmoja katika muhajirina anatoka Maka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Madina. Na kulionyesha ushujaa mkubwa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka na jeshi Maka kwenda Madina. Hivi sisi hapa tuko Malindi, yawezekana tukatoka tukaenda mji wote tukataka kuishi bila makazi? Hivi sasa watu wakaweza kutoka kumfuata Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja wao ni ajiwe. Na huyu alifungamana na mtume sana. Sisi ahli sunna wal jamaa tunasema azraha, watu hawakati na nahili, lakini hakuna sahaba ambaye kwamba alipokea hadithi nyingi kuliko Sayyidina Abu Huraira. Mtu tena atake asika. Huyu bwana alifungamana naye sana. Na watu kambe wewe bwana Sayyidina Ali hana hana hadithi nyingi. Bwana mama Fatima, bwana wake zake, kuna kitu jamani kukusudia. Huyo alikusudia akaketi sumpa, mahala paitwa sumpa. Hapo ndo kuketi wewe kungoja kile kitakachotokea. Sio? Jai mwamba, ule siku mbili, jala. Akaona fadhali aje msikitini. Msikitini kuna Sayyidina Abubakar, kuna Sayyidina Umar, kuna Sayyidina Uthman, kuna wale watu wengine nikiwaambia na mimi watanipa chakula. Akaja kusimama mlangoni, akatoka bwana Abu Bakar, ni mtu laini. Ni bwana akamshikia tumbo. Yaani Kiswahili ile aya ya 80 kafahamu nini? Ile aya ya 80, Sayyidina Abu Bakar alikuwa na mambo, huyu ni mtu mkubwa, akamwangalia vile mdomo wake. Na huko amemshikia tumbo tena humtezeshea kama ile nyanyima hivi tumbo. Ile aya ya 80 bwana Abu Bakar. Kando bwana ukikumbuka utakuja nyumbani. Haya Sayyidina Umar ibn Ulay Harara. Sahi akamstopisha. Akamwambia aya ya 80 bwana Umar. What? Yele. Aya nani? Na kweli yule mwenye haya hawezi kusema unadhara. Kuna watu wanakujizilia. Akawa bado
sallallahu alayhi wa sallam akatoka wa huwa yatabasa na sahibu zako hawakufahamu. Kupata mwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kwa mwezo umeekaresha pengine nyumbani kwako miezi miwili. Mtume ametoka kuja msikitini na ndao kuangalia nyumbani kuna nini. Akazunguka nyumba ya kwanza na yule kwa nyumba ufuate. Nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, nyumba ya tatu akibisha hodi akamwambia hapa pana jagi la maziwa hili limeletwa Rasulullah alidapo. Sasa apewe na sasa huyu ni kufuata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwenda na yule kwa njia. Nenda kawaida jamaa. Wajua hii njama nyingine huko kipepo. Ile time ya kula ikipita basi wewe utakagania taka kushipa na njaa ule. Ile time ukapita kabisa. Kawaida jamaa. Sasa kahurumunika. Ya Rasulullah. Mimi ndio nataka hii kula wewe itawale. Na jeshi likaja linajaa supa. Hai, kupapangana swafu hapa mwanadamu. Mwanzo ndio kwanza. Ni baraka kapiga. Akamrudishia paka ndio api. Apia basi nilifuata na jaje mpaka mwisho akaonelea sasa mimi hapa ndio nimekula huyu. Na Mtume amwangalia sallallahu alaihi wasallam amuona nikasirika lakini kafanya hivi nitakapo. Akamwambia hasa sakiti. Jiwewe ufiri utapata sasa ndagura lazima kuzile hasira. Kakuja makama ya kwanza ya pili mpaka akafanya pumzi. Mtume mwangalia akimrudishia kwamba kuna akampa mara tano akamwambia Rasulullah hakuna nafasi tena. Mtume naye akanipiga jani moja likaanga watu wote kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mtu wa baraka. Mtume ni mtu wa baraka kubwa, na katika baraka kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia lan yalija nara man salla alayhi. Allah. Eh, Mtume wetu tamu. Jamaa hata tupinge tupigeni kwa sisi tunataka mwili. Hadithi ziko wazi hizi. Lan harfu nafi wa nasb wa istiqbal. Haingii motoni, haingii motoni mwenye kumsalia Nabii Muhammad. Wassalatu alayya nurun fi sirati. Mwenye kumsalia Mtume katika kupita katika salatu utapita na nuru, na ukiwa na nuru mwenye nuru nuru haingii motoni. Leo sisi tunataka kumsalia Mtume, sisi tunamsalia Mtume tena haya. Lakini tutakwambia ya salun tamakkala hubbu ahmad fihi. Ya salun tamakkala hubbu ahmad fihi. الله إن الأرض لا تبليه. يا سد تبكى لحب أحمد فيه. الله إن الأرض لا تبليه. الخاتم والشفيع
المبعوث للإنس والجان منور الأكوان بين التشريع. خلق القرآن من هديه التبيان ليس من هديه الترويع. هو أولى بالمؤمن من نفسه وأحب إليه من نفسه، وإلا ففي العقيدة خلل وتقطيع. وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، وجمعنا الله به في الفردوس الأعلى في جنة النعيم، اللهم آمين. أتى شهر الربيع بمولد أحمد، ولقد أتانا بالهناء بشيرا، وترنم الأطيار عند ولاده فرحا، ومال الغصن منه حبورا، وأتى النسيم مبشرا ومعطرا بقدوم أحمد في الأنام نذيرا، والحور في غرف الجنان تباشرت وقضت بميلاد النبي نذورا. لما بدا وجه الحبيب تلألأت كل البقاع وقد نطقن شكورا، صلى الله وسلم وبارك عليه. الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم له حلاوة. الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم له مذاق لا يعرفه إلا من ذاق حب رسول الله صلى الله وسلم وبارك عليه. فإننا بدون رسول الله صلى الله عليه وسلم لا قيمة لنا، بدون رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حياة لنا، كما قال الله سبحانه وتعالى: أَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَنْ مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِنْهَا كَذَلِكَ زُيِّنَ لِلْكَافِرِينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. فرسول الله صلى الله عليه وسلم نور، هو الذي أخرجنا الله به مما كنا فيه من ظلام. أخرجنا برسول الله صلى الله عليه وسلم من الظلمات إلى النور، فحق لنا أن نفرح برسول الله صلى الله عليه وسلم، وحق لنا أن نفتخر بأن رسولنا هو محمد صلى الله عليه وسلم ابن عبد الله. فإن الفرح برسول الله صلى الله عليه وسلم يرفع الإنسان إلى أعلى الدرجات. فبرسول الله صلى الله عليه وسلم خفف الله العذاب عن كافر، ورد العذاب وورد النص في القرآن الكريم على عذابه. أبو لهب مع شدة إيذائه لرسول الله صلى الله عليه وسلم وجبروته على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإن الله يخفف عنه العذاب كل اثنين بسبب أنه فرح بمقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم وبولادة رسول الله. هذا كافر، فكيف بمؤمن فرح برسول الله صلى الله عليه وسلم وبقدوم رسول الله عليه الصلاة والسلام؟ هذا له جنات النعيم عند الله سبحانه وتعالى. برسول الله صلى الله عليه وسلم أنقذ الله هذه الأمة من عذاب الاستئصال، وما كان الله ليعذبهم وأنت فيه، وما كان الله ليعذبهم وأنت فيه، وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. فبسبب رسول الله صلى الله عليه وسلم رفع العذاب عن هذه الأمة. انظر إلى فضل رسول الله، وانظر إلى مقام رسول الله الذي لا يعرف فضله إلا الله سبحانه وتعالى. فافرحوا وابتهجوا بمقدم وبذكرى مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإن الفرح برسول الله صلى الله عليه وسلم وحب رسول الله صلى الله عليه وسلم
سبب لأن تكون مع رسول الله عليه الصلاة والسلام في الجنة. كما جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال له: يا رسول الله، متى الساعة؟ فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: وماذا أعددت لها؟ فقال صلى الله عليه فقال الرجل: والله يا رسول الله، ما أعددت لها من كثير صلاة ولا صيام ولا صدقة غير أني أحب الله ورسوله. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أنت مع من أحببت، وأنتم تحبون رسول الله وتفرحون برسول الله، فستكونون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجنة. نسأل الله سبحانه وتعالى ذلك، وإن قصرت أعمالنا ولكن حبنا لرسول الله صلى الله عليه وسلم يرفعنا إلى هذا المقام. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا مرافقة نبيه صلى الله عليه وسلم في أعلى البلاد، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والعفو منه. هاي سمينا الكلمات المفيدة من بيتة الأزهر الشريف الأستاذ الداعي عبد المحسن الوكالة لبيت الشيخ الأزهر. نشكرهم وبحضورهم نشكرهم. الحمد لله تمسكيا machache ambayo yamezungumzwa na waliozungumza na wabisho mazungumzie Kiarabu, na zaidi nasema mtume afanikiwe na mtume asherehekewe, na akatwambia kwa kuadulani amekhafifishiwa adhabu kwa sababu ya kufurahikia mtume. Ikiwa adulani ni kafiri, amekhafifishiwa adhabu kwa sababu ya kufurahikia mtume. Je, muumi tena amefurahikia mtume kabla hajawa mtume kwa Muhammad pale? Je, kwa Muhammad kwa Rasulullah? Abu Labi Qur'ani imemtukana, tabbat yada Abi Labi wa tab ma aghna anhu maluhu sasla naran wa mratuhu fi jidiha. Hili ni sura ya miujiza mikubwa ya Qur'an. Na kama Abu Labi alikuwa na akili kama unakuwa akili wewe, angelisilimu akishakusilimu akamwambia mtume kwamba haya wewe ni mbati sasla naran na mimi silimu nakuwaje sasa. Ikakishakatiza mtume. Lakini ni kwa vile vile kuonyesha miujiza ya Qur'an na miujiza ya mtume, na kuonyesha ushujaa wa mtume na kweli huyu ni amri yake haswa, lakini amempinga. Kwa hiyo ukipingwa na wako pia wasiajabu. Abu Labi amefurahikiwa, amemfurahikia mtume, akamtoa kija kazi kwa sababu mtume yeye ni amri yake, akamtoa kija kazi akamjionyesha mtume Tweba tunasalimia. Naambia wewe Tweba alisilimu kisha atamnishaje mtume na yeye mwisho alikuwa Muislamu. Lakini Abu Labi tena nilikuwa vile vile ni Abu Labi. Lakini akawa kila Jumatatu Abu Labi ana discount ya adhabu. Kila Jumatatu ana discount ya adhabu. Baada ya discount ya adhabu na kupata maziwa. Yaani mtu akweba amnyonyeshe mtume ampe maziwa na yalipwa. Kwa sababu ukimfadhili mtume, Mungu atakufadhili kama vile alivyofadhili Abu Labi. Na kwa kuwa pengine kuna swala ndio namalizia. Kwa kuwa swala basi tumeelezewa na Ustaz Muhammad Muhtar, bwana mtume amezaliwa mfungo sita, tarehe 12 amekufa mfungo sita. Kwa nini nyinyi mwashirika kuzaliwa? Anasema furahi kufa na furahi wa kufa. Sasa maswala mafu, sisi tutamfurahikia kuzaliwa na nyinyi furahikieni kufa, basi sisi kwa kuganyane tu zikaza. Sisi tufurahikie nini? Kuzaliwa. Wao furahikie nini? Bwana mtume amekufa, wewe umekufa, mtume afi bwana. Al-anbiya wa ahyao inda kuburi usalluna bwana. Mitume kwa haya makaburi mwao swali. An-nabiyyu hayyun. Mtume kwa hai bwana, wewe unakufa, mtume kwa hai. Kisha maswahaba wenyewe siku alipokufa mtume walifurahikia. Mwangalie Hassan bin Thabit alipokufa mtume alipiga mashairi akasemaje: ya dhikra aminatan mubaraki dhikruha waladatka muhsinatu lisadi asadi nuran allah fi bariyati kulliha man yuda linuri lmubaraki ahbadi
asema ya bikra amina tamba bendo mtoto wa kwanza wa mtumi wa baraka bendo bikra ndio mtoto wa kwanza wewe wanadaka muhsina tu bisali rasul yani umezaliwa na mwanamke aliyojihifadhi je umesherekea mazazi ama kusherekea mazazi umezaliwa na mwanamke aliyojihifadhi kisha nuru na amala albariyati kule wewe mtumi ndio nuru imeenea viumbe wote mayuda linuru baraka atakiongoza na nuru ya mtumi ataongoka. Angalia Hassan mtume amekufa atuka mashairi ya kusherekea mazazi ya mtume. Asemaje walaqad waladnahu wa fina qabru kusali mtume. Allahu walaqad waladnahu sisi tumemzaa. Je, mmemsherekea kusherekea? Tumemzaa sisi mtume wa fina qabruhu na kabla mtume liko kwetu Madina. Mtume asili yake mtume ni mtu wa Madina. Kati hama tiama tu Madina walakadu waladnahu tumemzaa ndio kuna wala matama min ham sharana la mashura qali tufia min madinati almunawarati abu abdullah min fa Madina wa kana kajitaza bi akhwali bani adim na taifati na majumba zake wakana kajitaza bi akhwali bani adim amepita kwa watoto wa jumba zake bani najaria sole moja kwa sababu ni najaria asa mtumi ni Nigeria bani najaria bani najaria make Nigeria bani najari si Nigeria kwa mtume amezaliwa Madina na akafa Madina kwenye mtanga wake mtume akafa pale then hasa mitaka kusema wa fudude neemati ila la asema fuga na mwanamke wa kupinga ajifakhiri wala kad waladnao je amemsherekea kuzaliwa kuzaa kufurahi kwa mtume furahijiwa na mambo ya kuwa ya matanga hakuna katika Uislamu mtume asemaje la hilu librati tuminu billahi wal yawm al-akhir an tuhita ala miti fawqa talat ila ana zawj wa batashwa haifai kwa mwanamke mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho kukaa matanga zaidi ya siku tano. Yaani yale matanga yana siku tatu. Lakini kuambia kufurahia kuzaliwa siku tatu ila aliofiliwa na mume wake akae miezi 4 na siku 10. Hata yule aliofiliwa na mume akae miezi 4 baada ya siku 10 na siku 10 afanye nini? Leo kwa kukaa matanga zaidi ya siku tatu umefiliwa. Lakini kuambia kufurahia zaidi ya siku tatu. Wewe kufanya. Na tunataka mtume kwa kusema maulidi kila Jumatatu. Sio kusema siku sita, lakini kila Jumatatu akifunga kaka kufunga kwanza kwa nini kufunga akasema ndio siku ya kuzaliwa. Kwa kuzaliwa utaona katika fiqh kumwambia babu la hakika babu mama na hakika karibu maana hakika nini kuchinja kuchinja nani mbuzi siku ya nini sisi hakika ni sasa kuchinja mbuzi siku alozaliwa mtume. Haikuambiwa kuchinja mbuzi siku aliyokufa mtume. Hakuna babu wa fadhi. Kuzaliwa babu la hakika, hakika ni kuchinja mtoto alizaliwa. Tena kuchinja tu. Hata usisome maulidi hapa tatabu. Hawa mchinja ng'ombe mzima atakwaje mbwa? Yaani waambiwa usherehekee kuzaliwa wewe uchinje mbuzi. Watu wale je ukichinja ile mbuzi na ukamswalia mtume kwa msimtu kwa sababu kwa nani? Na ile hakika yenyewe Abdul Muttalib alifanyia mtume hakika. Abdul Muttalib alifanyia alimsherekea kuzaliwa. Hakika alimsherekewa. Kisha baada ya Abdul Muttalib kufanya hakika, na yeye mtume mwenyewe alipopata wahi alifanya hakika pia siku 40 alifanya hakika. Kwa hiyo mtume alifanya hakika mbili. Alifanywa na babu yake na akajifanyia mwenyewe hakika. Kwa hiyo mtu kufurahia kuzaliwa na wewe ujifanyia birthday ama ujifanyie. Atafanya birthday wewe kaanika watu. Sasa wewe ujifanyia birthday je mtume? Leo tafanya mwanao birthday, tuni mwanao kia mkubwa takwa ni mtu wa mwogo kani, mwogo kusimama, ni nini? Mwafanya je mtumi. Ikia mtoto wako wa mchinja mbuzi wa wili, mtuwa taka mchinja mbuzi wa nga? Kusalie mtumi. Kwa sisi na mtumi, kama sasa Ibrahim, sisi na mtumi na mtumi. Wa nabiyo hayu fi kurhani wako taaliki chache ya tulazumu. Lakini la mwisho tualika na tuwakumbusha. Tuambia maulidi, ya kisoma nje na kwenye msikiti yote umalini. Kisoma nyumbani mpaka uwalikwe. Tena sasa ikiwa na dhuhuri kwa sasa. Dhuhuri. Baada ya dhuhuri basi mpaka uwalikwe tena. Na siku nyingine sikuza alhamdulillah tulio kazi za maulidi kama sisi.
Kwa maulidi yakifanywa msikitini, yakifanywa kwenye kawanda, leo umealikwa. Nyote mmealikwa, mwalikwa kila siku. Kila mwaka tarehe 10 tuwalika maulidi hapa Masjid Rahma. Kaja kumsifu mtume, ikiwa kuna pilau, kuna biriani, kuna pilau, kuna biriani, tumekuja kwa hiyo. Bana mtoto toka toka hapa aje kufuatia biriani kukosa kazi kati paka saa 4 ataka biriani kweli. Nampenda mtume. Ah, masalama. Kwa kesho inshallah taala ndio maulidi ya msikiti wetu wa Juma. Alasiri ni zafa. Kwa mama dali simwambia alasiri tutakuwa na zafa na baada ya shai masjidu jamia tutakuwa na maulidi katika msikiti wa Juma mkubwa. Tuhudhurieni kwa wingi inshallah taala. Ndio ile siku alozaliwa Bwana Muhammad. Na maulidi yote yalotangulia nataka ukuja usherekee siku hiyo. Ya tulanza nataka kumaliza hapa si siku hiyo tusherekee siku ya kuzaliwa mtume. Na mtume uzaliwa kila siku, kila siku uzaliwa. Maki watu wengezeka Uislamu na dini uenee zaidi na thawabu zidi kwa education. Tarehe 12 mwalikwa maulidi, tutakuwa na maulidi baada ya salati al-maghribi na sikuria ya maamuzi zetu amin. Na msalimu haji ambao maulidi ya mama yao tarehe 12 baada ya salati maghrib msikiti wa niaba inshallah. Na pia kwa maalim jelani pia siku hiyo baada ya isha pamoja na ndugu yetu Said mpaka ya darusi pia baada ya isha ile maulidi ambao tunaweza kuliki. Na Jumatatu katika programu zetu tutakuwa na maulidi msalimu imam ya haji yeye mwenye maulidi tumsomee maulidi yake mzee haji kwa ndugu zetu kina Haji Ahmed Ibrahim pamoja na Alimim kakele soko mpia jukana soko mpia jambo sasa ya zamani kini nifia pani seji mpia seji ya zamani kini kaka soko pale basi kwa nyuma utakuwa na maulidi kama kawaida siku ipatata jumane kuna maulidi na rani na kukile jumane tumambiwa na Hamis Elmosi Masjid Nur. Masjid Nur utakuwa na maulidi baada salati lisha baada salati lisha Masjid Nur pamoja na mnarani Jumatatu kwa Kongoea Jumatatu Azhar baada na Jumatatu tumambiwa pia Azhar watasoma baada al-Maghrib Jumatatu Azhar Masjid al-Azhar kwa hivyo Azhar atakosekana maulidi hapo itasoma Masjid al-Azhar baada salati al-Maghrib ili baada lisha tuende kwa kina jinsi na tusome ala maghribi Masjid al-Azhar baada ya shai tuende kwa kina mzetu wa majezi inshallah maulidi anawasisiwa na mzetu al-Imam al-Haris al-Hamish al-Sedim mani tumpea Masjid Nuri na mnaraji matano Kongoea kwa maulidi na watamu maulidi yao watasoma baada salati al-Maghrib siku ya matano baada salati al-Maghrib na mchana atakuwa maulidi kwa mzetu Ahmad Bani na Jumapili hiyo nyingine ambao kwamba twende Jumatano ni watamu. Jumatano watamu mimi unanuni baada ya maghrib. Alhamisi kwa na maulidi ya takaungu ya ijaza pamoja na maulidi msikiti wa lango la papa. Alhamisi maulidi ya takaungu na zafa na maulidi ya lango la papa. Jumatano na maulidi tutakuwa na fatu mkata ya Mombasa. Na Jumamosi tena tutakuwa na maulidi mingine. Jumapili asubuhi kwa kurawa na baada ya maghrib kutakuwa na maulidi ya mzee Habibu watamu, mzee Habibu Jumapili. Na Masjid Nur baada ya Masjid Nur Jumapili tutakuwa na maulidi baada ya Masjid Nur wa Mombasa. Masjid Nur ya Malindi Jumanne, Masjid Nur ya Malindi ni Jumanne. Masjid Nur ya Mombasa ni Jumapili pamoja na watamu kwa mzee wetu Habibu. Tena tutakwenda tena mpaka kwa Mambrui. Tena maulidi ya maulidi Jumapili ya mwisho kwa baada ya maulidi ya Mambrui pamoja na Mambrui na maulidi ya Lamu na tena itakuwa Jumanne baada ya maulidi ya Mambrui tutakuwa na maulidi kwa ndugu yetu Ahmad na Jumatano kwa maulidi ya Madrasa Turrahma. Haya ni maulidi ya Masjid Turrahma lakini kuna Jumatano kwa maulidi ya Madrasa Turrahma yatakuwa hapo nje. Alhamisi baada ya Mambrui tutakuwa na maulidi ya Complex inshallah ya Rasul Msikiti kwa amealipa moja na mzetu kinaomba na mzatu inshallah. Hili tuta baadhi ya banami inshallah. Sala kusumia dua na kakini mzetu kama sala basu kisha baadhi kwa kitapia kutoka kwa Sharifu al-Harmini, Sharifini al-Karimaini inshallah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. يا ذا النبي الكريم آمين.
بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميع رعايتك وحسين وقايتك إليك وإلى الأرض بغاية أعمالنا في منياتنا وأعمالنا من الحاضرين من السالفين من المؤمنين من الحاضرين اللهم إنك أنت أطمأن في رحمتك الخاصة لنا هي وسيلتنا إليك فلا تحجبنا من من المنافقين والكفار اجعلنا يا رب في الحسن العظيم من جميع البلايا من الذنوب والخطايا في الامل من قوتك وصدق في خدمتك وإلا توفيتنا فتوفنا مسلمين واختم لنا منك بخير اجمعين وصل وسلم الحبيب المحبوب من الإنسان والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منصوب آخر دعوانا الحمد لله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحمد لله رب العالمين.